بسم الله الرحمن الرحيم وجينا لمنيزي مونغو مينجي ورحمة مينيقرهيمو حميم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم وترمشو كتابو متوكا كمنيزي مونغو مينيقوفو مينيقجوا غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير أنيسميه ذنبي نانيبك يا توبة مكالي وكواذيبو مويني وكريمو أكون مونغو إلا يي مارجيه نيكواكي ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد Hawazibishi ishara za Mwenyezi Mungu ila waliokufuru basi kusikuhuri wewe kutangatanga kwao katika nchi Kadhabat qablahum qawm Nuhin wal ahzab min ba'dihim wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقابي قبل yao walikadhibisha kaumu ya Nuhu na makundi mengine baada yao na kila taifa lilikuwa na hamu juu ya mtume wao wamkamate na walibishana kwa upotovu ili kuipindua haki kwa hivyo niliwakamata basi ilikuwaje adhabu yangu وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار نمنا هivi لمواثبتكي مكافيري نينو لمولاواكم ليزي يقوم بواو نوات وموتوني الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم وَالَّذِينَ wanaobeba arshi na wanaoizunguka wanamsabihi na kumhimidi mola wao mlezi na wanamuamini na wanawaombea msamaha walioamini kwa kusema Mola wetu mlezi umekienea kila kitu kwa rehema na ujuzi basi wasamehe waliotubu na wakaifuata njia yako na waepushe na adhabu ya jahannam Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa man salaha min Mola wetu mlezi na waingize katika bustani za milele ulizoahidi na uwape haya pia wale waliofanya mema miongoni mwa wazee wao na wake zao na dhuria zao hakika wewe ni mwenye nguvu mwenye hikma waqimus sayyiat wa man taqis sayyiat yawma idhin faqad rahimta وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ Nawaepushe na maovu kwani umwapushaye maovu siku hiyo hakika umemrehemu na huko ndiko kufuzu kukubwa إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنَادَوْنَ لَمَقْتُ اللَّهِ أَكْبَرُ مِنْ مَقْتِكُمْ أَنفُسَكُمْ إِذْ تُدْعَوْنَ إِلَى الْإِيمَانِ فَتَكْفُرُونَ Kwa hakika wale waliokufuru watanadiwa bila shaka kukuchukieni Mwenyezi Mungu ni kukubwa kuliko kujichukia nyinyi nafsi zenu mlipokuwa mnaitwa kwenye imani nanyi mkakataa Qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil Watasema, Mola wetu mlezi, umetufisha mara mbili
na umetuhuisha mara mbili. Basi tunakiri madhambi yetu, basi je ipo njia ya kutoka? Dhalikum bi annahu idha du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-'aliyyi al-kabir. Hayo ni hivyo kwa sababu mlikuwa akiombwa Mwenyezi Mungu peke yake mnakataa, na akishirikishwa mnaamini. Basi hukumu ni ya Mwenyezi Mungu mtukufu mkuu. Huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samaa'i rizqan wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Yeye ndiye anayekuonyesheni ishara zake na anakuteremshieni kutoka mbinguni riziki, na hapana anayekumbuka ila anayerejea. Fad'u Allaha mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Basi muombeni Mwenyezi Mungu mkimsafia dini yeye tu na wangachukia makafiri. Rafi'u ad-darajati dhul-'arshi yulqir-ruha min amrihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi liyundhira yawma at-talaq. Yeye ndiye mwenye vyeo vya juu, mwenye arshi, upeleka roho kwa amri yake juu ya amtakaye katika waja wake ili kuonya kwa siku ya mkutano. Yawmahum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum shay liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahidi al-qahhar. Siku watakayodhihiri wao, hapana kitakachofichikana chochote chao kwa Mwenyezi Mungu. Ufalme ni wa nani leo? Ni wa Mwenyezi Mungu mmoja mtenda nguvu. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Leo kila nafsi italipwa kwa hiyo ya chuma. Hapana dhulma leo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Wa anzirhum yawma al-azifati idhul qulub lada al-hanajir kadhimin ma lidh-dhalimin min hamim wala shafi'in yuta'. Na waonye siku inayokurubia, wakati nyoyo zitakapofika kooni na wamejaa huzuni, madhalim hawatakuwa na rafiki wala muombezi wa kuitikiwa. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Anajua khiana ya macho na yanayoficha vifua. Wallahu yaqdi bil-haqq wal-ladhina yad'un min dunihi la yaqdun bi-shay'in inna Allaha huwa as-sami'ul basir. Na Mwenyezi Mungu huhukumu kwa haki, lakini hao wanaowaomba badala yake hawahukumu chochote. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia, mwenye kuona. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana 'aqibatu alladhina kanu min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ardi fa akhadhahum Allahu bidhunubihim wa ma kana lahum min Allahi min waq. Kwani hawatembei katika ardhi wakaona jinsi ulivyokuwa mwisho waliokuwa kabla yao? Au walikuwa wamewazidi hawa kwa nguvu na athari katika nchi? Na Mwenyezi Mungu aliwatia mkononi kwa sababu ya madhambi yao, na wala hapakuwa wa kuwalinda na Mwenyezi Mungu. Dhalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati fakafaru fa akhadhahum Allah innahu qawiyyun shadidul 'iqab. Ayo ni kwa sababu walikuwa wanawajia mitume wao kwa hoja zilizo wazi, lakini wakawakataa. Ndipo Mwenyezi Mungu akawakamata,
bila shaka yeye ni mwenye nguvu mkali wa kuadhibu. Walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin. Na kwa yakini tulimtuma Musa pamoja na ishara zetu na uthibitisho ulio wazi. Ila Fir'aun wa Haman wa Qarun faqalu sahirun kadhdhab. Umwendea Fir'aun na Haman na Qarun wakasema huyu ni mchawi mongo mkubwa. Falamma ja'ahum bilhaqqi min indina qalu qutulu abna'a alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum wama kaydu alkafirina illa fi dhalal. Basi alipowaletea haki inayotoka kwetu walisema, waueni watoto wanaume wa wale waliomuamini na wawacheni hai wanawake wao, na haviwi vitimbi vya makafiri ila katika upotovu. Waqala Fir'aun dharuni aqtul Musa walyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi fasad. Na Firaun akasema, niachieni ni muwe Musa naye amwite Mola wake mlezi, mimi nachelea sije kubadilishieni dini yenu au akatangaza uharibifu katika nchi. Wa qala Musa inni udhtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir la yu'minu bi yawmil hisab. Na Musa akasema, mimi najikinga kwa Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi anilinde na kila mwenye jeuri asiyeamini siku ya hisabu. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa 'alayhi kadibu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du alladhi ya'idukum inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhdhab. Na akasema mtu mmoja muumini aliyekuwa mmoja katika watu wa Firauni aliyeficha imani yake, mtamuua mtu kwa sababu anasema Mola wangu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na hali naye amekujieni na hoja zilizowazi, na akiwa yeye mwongo basi uongo wake ni juu yake mwenyewe, na akiwa mkweli yatakufikieni baadhi ya hayo anayokuahidini. Hakika Mwenyezi Mungu hamuongoi apindukiaye mipaka, mongo mkubwa. Ya qaumi lakumul mulku al-yawma dhahirina fil ard faman yansuruna min ba'si llahi in ja'ana qala fir'aunu ma uriikum illa ma ara wa ma ahdiikum illa sabil ar-rashad. Enyi watu wangu, leo mna ufalme mmeshinda katika nchi, basi ni nani atakayenisaidia kutuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu kama ikitufikia? Firauni akasema, sikupeni shauri ila ile niliyoiona, wala sikuongozeni ila kwenye njia ya uongofu. Waqala alladhi amana ya qaumi inni akhafu alaykum mithla yawmi al-ahzab. Na akasema yule aliyeamini, enyi watu wangu, hakika mimi napofofieni mfano wa siku za makundi. Mithla da'bi qaumi Nuhin wa 'Adin wa Thamud walladhina min ba'dihim wa ma Allahu yuridu dhulman lil'ibad. Mfano wa hali ya watu wa Nuhu na 'Adi na Thamud na wale wa baada yao, na Mwenyezi Mungu hataki kwa dhulumu waja. Wa ya qaumi inni akhafu
ربكم يوم التناد na enyi watu wangu hakika mimi nakuhofieni siku ya mayowe يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد siku mtakapogeuka kurudi nyuma hamtakuwa na wakukulindeni kwa Mwenyezi Mungu na mwenye kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu kupotea basi huyo hana wa kumongoa walaqad ja'akum yusufu min qabl bil bayyinati fama zaltum fi shakk minna ja'akum bi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allah min ba'dihi rasula كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب na alikwisha wajieni Yusuf zamani kwa dalili zilizo wazi lakini nyinyi mliendelea katika shaka kwa yale aliyokuleteni mpaka alipokufa mkasema Mwenyezi Mungu hataleta kabisa mtume baada yake kama hivyo Mwenyezi Mungu humwacha kupotea anayepindukia mipaka katika maasi anayejitia shaka الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار Hawa ambao wanajadiliana katika ishara za Mwenyezi Mungu pasipo ushahidi wowote uliowafikia ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya walioamini. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu apigavyo muhuri juu ya kila moyo wa jeuri anayejivuna. Waqala fir'aunu ya Haman ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab. Na Firauni akasema Ewe Hamana, nijengee mnara ili nipate kuzifikia njia. Asbab as-samawati fa-attali'a ila ilahi Musa wa inni la-adhunnuhu kadhiba. Wa kadhalika zuyyina li Fir'auna su'u 'amalihi wa sudda 'ani as-sabil. Wa ma kaydu Fir'auna illa fi tabab. Jia za mbinguni ili nikamwone Mungu wa Musa na kwa hakika mimi bila shaka namjua kuwa ni mwongo tu na hivi ndivyo Firauni alivyopambiwa ubaya wa vitendo vyake na akazuiliwa njia na vitimbi vya Firauni havikuwa ila katika kuangamia tu waqala alladhi amana ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabila ar-rashad Na yule aliyeamini alisema, enyi watu wangu, nifuateni mimi, nitakuongozeni njia ya uongozi mwema. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Enyi watu wangu, hakika haya maisha ya dunia ni starehe ipitayo tu. Na hakika akhira ndiyo nyumba ya daima. Man amila sayiatan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighayri hisab Mwenye kutenda uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake na anayetenda wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni muumini basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu Wa ya qaumi ma li ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila Na enyi watu wangu, kwa nini mimi nakuiteni kwenye uokofu, nanyi mnaniita kwenye moto?
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Na niite ni mkufuru Mwenyezi Mungu na nimshirikishe na yule ambaye simjui, na ami na kuiteni kwa mwenye nguvu mwenye kusamehe. La jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fi dunya laysa lahu da'watun fi dunya wala fi al-akhirah wa anna maraddana bila shaka mnayeniita kumwabudu hastahiki wito duniani wala akhera, na hakika marejeo yetu ni kwa Mwenyezi Mungu, na wanaopindukia mipaka ndiyo watu wa motoni. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Basi mtayakumbuka ninayokuambieni, nami namkabidhi Mwenyezi Mungu mambo yangu, hakika Mwenyezi Mungu anawaona waja wake. Fawaqahu Allah sayyiati ma makaru wa haqa bi ali fir'aun su'ul 'adhab. Basi Mwenyezi Mungu akamlinda na ubaya wa hila walizozifanya, na adhabu mbaya itawazunguka watu wa Firauni. An-nar yu'radun 'alayha ghudwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Wanaonyeshwa moto asubuhi na jioni, na itapofika saa ya kiyama patasemwa, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kali kabisa. Wa idh yatahajjuna fi an-nari fayaqulu ad-du'afa lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a fa hal antum mughnuna 'anna naseeban min an-nar. Na watapo hojiana huko motoni, wanyonge watawaambia waliojitukuza, hakika sisi tulikuwa wafuasi wenu, basi je amtuondolei sehemu ya huo moto? قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. Watasema waliojitukuza, hakika sote sisi tumo humo humo, kwani Mwenyezi Mungu kesha hukumu baina ya waja. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما يخفف عنا يوما من العذاب. Na walio motoni watawaambia walinzi wa jahannam, muombeni Mola wenu mlezi atupunguzie walau siku moja ya adhabu. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat qalu bala qalu fad'u wama du'a ulkafirina illa fi dalal. Nao watasema, je, hawakuwa kikufikieni mitume wenu kwa hoja zilizo wazi? Watasema, kwani? Watasema, basi ombeni, na maombi ya makafiri hayawi ila ni kupotea bure. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhadi. Hakika bila shaka sisi tunawanusuru mitume wetu na walioamini katika uhai wa duniani, na siku wataposimama mashahidi. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhi
مغفرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Siku ambayo hautawafaa madhalimu udhuru wao, na hao watapata laana na watapata makazi mabaya kabisa. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابِ. Na kwa hakika tulimpa Musa uongofu na tukawarithisha wana wa Israeli kitabu. هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Ambacho ni uongofu na ukumbusho kwa wenye akili. فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ. Basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Naomba msamaha kwa dhambi zako na umtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi jioni na asubuhi. Innal ladhina yujadiluna fi ayati Allahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi fasta'idh billah. Hakika hao wanaobishana katika ishara za Mwenyezi Mungu bila ya uthibitisho wowote uliowajia, hawana vifuani mwao ila kutaka ukubwa tu, na wala huo hawaufikiri. Basi jikinge kwa Mwenyezi Mungu, hakika yeye ni mwenye kusikia, mwenye kuona. La khalqu as-samawati wal-ardi akbaru min khalqin nas walakin aktharan Bila shaka kuumba mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kuwaumba watu, lakini watu wengi hawajui. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wa alladhina amanu wa 'amilu s-salihati wa lal musii' qalilan ma tatadhakkarun. Na kipofu na mwenye kuona hawalingani, na walioamini na watendao mema hawalingani na muovu. Ni machache mnayoyakumbuka. Inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna aktharan nasi la yu'minun. Hakika saa itafika, nayo haina shaka, lakini watu wengi hawaamini. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Na Mola wenu mlezi anasema, niombeni nitakuitikieni. Kwa hakika wale ambao wanajivuna na kuniabudu mimi wataingia jahannam wadhalilike. Allahu alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Inna Allaha ladhu fadlin 'alan-nasi walakinna aktharan-nasi la yashkurun. Mwenyezi Mungu aliyekufanyieni usiku ili mpate kutulia humo na mchana wa kuonea. Hakika Mwenyezi Mungu bila shaka ni mwenye fadhila juu ya watu, lakini watu wengi hawashukuru. Zalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa hu fa anna tu'fakun. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, muumba wa kila kitu. Hapana Mungu ila yeye, basi mnageuzwa wapi? Kadhalika yu'faku alladhina kanu biayati Allahi yajhadun. Namna hivi ndivyo walivyogeuzwa waliokuwa wakizikataa ishara za Mwenyezi Mungu. Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan was-samaa'a binaan wa
وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. Ni Mwenyezi Mungu aliyekufanyieni ardhi kuwa ni pahala pa kukaa na mbingu kuwa dari, na akakutieni sura, na akazifanya nzuri sura zenu, na akakuruzukuni vitu vizuri. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote. Huwa al-hayyu la ilaha illa huwa fad'uuhu mukhlisina lahud-din. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeye ndiye aliye hai, hapana Mungu isipokuwa yeye. Basi muabuduni yeye mkimsafishia dini yeye. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Sema, mimi nimekatazwa kuabudu hao mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu ziliponijia hoja zilizo dhahiri kutokana na Mola wangu mlezi, na nimeamrishwa nisilimu kwa Mola wa walimwengu wote. Huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqa thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Yeye ndiye aliyekuumbeni kwa udongo, kisha kwa tone la manii, kisha kwa pande la damu, kisha akakutoeni katika hali ya mtoto mchanga, kisha mpate kufikilia utu uzima, kisha mpate kuwa wazee, na kati yenu wapo wanaokufa kabla, na ili mfikie muda uliokwisha wekwa, na ili mpate kufahamu. Huwa alladhi yuhyi wa yumit fa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Yeye ndiye anayehuisha na anayefisha, akihukumu jambo liwe, basi huliambia kuwa likawa. Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati Allahi anna yusrafun. Ye, waoni wale wanaobishana katika ishara za Mwenyezi Mungu wanageuziwa wapi? Alladhina kadhabu bilkitabi wa bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun. Ambao wamekanusha kitabu na yale tuliyowatuma mitume wetu, basi watakuja jua. Idhil aghlalu fi a'naqihim wassalasil yushabun. Zitakapokuwa pingu shingoni mwao na minyororo huku wanabururwa. Fil hamimi thumma fin yusjarun. Katika maji ya moto kisha wanaunguzwa motoni. Thumma qila lahum aina ma kuntum tushrikun. Tena wataambiwa wako wapi mliokuwa mkiwashirikisha. Min dunillah qalu dhallu anna bal lam nakun nad'u min qabl shay'a kadhalika yudhillu Allahu al-kafirin. Badala ya Mwenyezi Mungu watasema wametupotea, bali tangu zamani hatukuwa tukiomba kitu. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anawaachia makafiri wapotelee mbali. Dhalikum bima kuntum tafrahuna fil ardh
بغير الحق وبما كنتم تمرحون. هيا ni kwa sababu mlikuwa mkijitapa katika ardhi pasipo haki na kwa sababu mlikuwa mkijishaua. ادخلوا ابواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Ingieni kwenye milango ya jahannam mdumu humo milele, basi ni maovu yaliyoje makazi ya wanaotakabar. Fasbir inna wa'da Allahi haqq fa inna nuriyannaka ba'da alladhina na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna yurja'un. Basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, na ama tukikuonyesha baadhi ya yale tuliyowaahidi au tukikufisha, lakini wao watarudishwa kwetu tu. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَنْ قَصَصْنَا عَلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَنْ يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ فَإِذَا جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ قُضِيَ بِالْحَقِّ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْمُبْطِلُونَ. Na bila ya shaka tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia habari zao na wengine hatukukusimulia, na haiwi mtume alete ishara yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Basi kija amri ya Mwenyezi Mungu uhukumiwa kwa haki, na hapo wapotofu watahasiri. Allahu alladhi ja'ala lakum al-an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Mwenyezi Mungu aliyekujalieni nyama hoa mifugo ili muapande baadhi yao na muale baadhi yao. Wa lakum fiha manafi'u wa litabluhu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun. Na katika hao mnayo manufaa kadha wa kadha, na mnapata kwao haja ziliomo vifuani mwenu, na mnachukuliwa juu yao na juu ya merikebu. Wa yurikum ayatihi fa ayya ayati llahi tunkirun. Naye anakuonyesheni ishara zake, basi ishara gani za Mwenyezi Mungu mnazozikataa? أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْهُمْ وَأَشَدَّ قُوَّةً وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Kwani hawatembei katika ardhi wakaona ulikuwaje mwisho waliokuwa kabla yao? Wao walikuwa wengi kuliko hawa, na wamewashinda kwa nguvu na athari katika nchi, wala hayakuwafaa hayo waliokuwa wakiachuma. Falamma ja'atuhum rusuluhum bilbayyinati farihu bima indahum العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Walipowajia mitume wao kwa dalili zilizowazi, walijitapa kwa elimu waliokuwa nayo, basi yakawazunguka waliokuwa wakiyafanyia masfara. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Walipoiona adhabu yetu walisema, tumemwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni wa pekee, na tunaikataa miungu tuliyokuwa tukishirikisha naye. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi 'ibadihi wa khasira hunalikal kafirun. Lakini imani yao haikuwa yenye kuwafaa kitu wakati ambao wamekwisha iona adhabu yetu,
Huu ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu uliokuwa kwa waja wake, na hapo waliokufuru walihasiri.